hivi na wazazi wako Frank? Unajua ni mtoto pekee kwangu. Yaani wewe kujibu watu vibaya unajihisi ni mzima. Nikuwe. Mimi si aibu yule. Acha kuongea. Nimewapiga piga pale wamekaa chini ndio tumerudi nyumbani hapo. Asiye mbaya. Ngumu. Akaniandikisha vitu vyote yani mpaka nguo zako weza mtoto wote aliniandikisha mimi hapa. Nikamwambia mtafuta mtafuta hivyo hivyo. Nguo za mwanao, afika mchezo. Mama yako anajua vipi? Ni mimi niliyeita sifuri. Ndio mimi kwa utashi wangu tena nikaliita duara. Mke wako nilikuona pale umempeleka, umetupa pesa mtafuma mimi nikimbia kwenye fuko, muona raha. Sasa ninakwambia leo mnahama. Ndio mimi na mnisaidie, mimi bro kazi yote nafanya. Haki ya Mungu mtu mimi kazi yote nafanya. Naomba mnisaidie kwa hiyo. Sijutii kulitoa chozi niwapo majini. Sababu siri ya safari yangu ndio hadithi pekee niliyohifadhi. Ni hata siku ya shafanya hivyo mnao. Wetu hasaidia mambo mangapi ndani. Hata kama sipo utamkuta mke wangu, utamkuta mwanangu pale binti yangu wakabidhi. Na usio na sasa na mimi tena. Nikijenga wanabomoa, nikibomoa wanajenga na kunilaza nje. Ingawa najua ni safari moja tu inayonipitisha njia zote hizi nilizozisikia kabla ya kuzijua madhara yake. Yesamaki wa beche. Kaka, mke wa mtu tena, mke wa mtu. Kwa sababu mkeo anacheza picha ya Kihindi. Sana na Uwa hewa jambe. Kikifikia mpaka mtu anamuuza mke wake mpata hela ya ugani. Wallahi na mamisho, huyu anahama. Mkini naumu unakosea, mimi sikuwa najua chochote. Mimi nakuzae yule mpemba mwizi. Kaka mimi naamini amekupenda tu mwanamke huyo. Na kama amekupenda basi uwezo kahama kasama limetosheka. Mimi na imani ya sasa anajipanga kwenye TV na video. Anapenda video huyu. Tandu nijue zaidi kupitia paji la uso wangu, utashi na mamlaka yangu, na mwachia mola wangu. Pandu inawakutanisha King Majuto, Chuchu Hansi, Harub Mpemba also known as Butter Boy, Haji Adam, Osman Kondo, Sapna Filoz, Hashim Kambi, na wasanii wengine kibao wenye uwezo kuliko unavyodhani. Pandu imeongozwa na Chidi Classic. Sio kanisa. Sasa nakupa mambo mawili uchague. Niondoke mimi ama uondoke wewe. Kuna wachungaji wenzako ujue. Wanapiga hela kulingana na fani kama hii. Sasa wewe unaweza zaidi. Petro wa kwanza mstari wa 5 sura 2 nasema lichungeni kundi la Mungu si kwa kutaka fedha ya aibu.
wakipiga risasi na dunda ingi. Maana ndani tuna Mungu. Mtu akupiga mshale na dunda uingi. Kwa sababu ndani yako kuna Mungu. Mtu akupiga jiwe ina dunda lingi. Kwa sababu ndani yako kuna Mungu. Kaka, tumekusikia. Barikiwe, ondoka. Anatupa majini matatu manne. Ukishakaa tukimpiga mtu hapa tu pap. Mtu anapata mawenge hivi. Na watu wanapiga hela wewe. Wewe kila siku siku unafanya maombi. Shetani yule ingekuwa kashamtoka. Na ule shetani ingekuwa ushamkemea vyema kabisa, ingekuwa chumba kile cha kuandika kubaki na mtu. Kuna mtu mpangaji madalali kila siku anapishana. Yani nina furaha leo. Unajua nina furaha. So happy. Hivyo naweza kanambia sana na mtu aina gani? Kuna vitu amfanye yule mtoto, mimi hoi. Sio mwambie shugangu. Kiukwe ni misiko hivyo, mila anahitaji tu kumjua. Kwa hiyo kama ni gari, we ni ama. Kazi. Kuna mda mungine ni moyo unatakaa kabisa. Yule mimi na mtriti kama mwanao. Fanya, fanya, acha, acha. Asa sijui nini asa kilichokushinda. Hii hali sijui vita. Mwanaume atakuja atakudanganya tu. Sielewi unazungumza nini. Wewe unataka paka siku nichome moto ndani ndio utafurahi. Kwa nini unakimbia kwenye nyasi kila siku? Nisinge kuelewa kiasi cha mambo. Umenitesa sana kwenye mapenzi yako. Sina shida na msamaha wako. Unanipelekesha mambo utakayo. Chimbia kaburi. Sasa nyinyi, sasa kwa mnamo sasa yeye. Lakini ningejaribu kuyasolve mkiwa huko nje. Sielewi. Mbona mfikiri ni sawa? That is thank you.
vua nguo zako zote, kisha utembee uchi, alafu uje kuniuliza tena. Dhambi yangu ndio imeanzia kwako. Kwa unajisikia raha sana kumuona mwenzio amelala, si ndio? Kila swali utakaloniuliza majibu yake unayo kabla sijakujibu. Ni vyema ukachukua hatua ili Mudrik. Dr. Max, haya mgonjwa sio mzuri, nazihitaji afya. Ndio umejiandaje katika hili? Mgonjwa hawezi kufa kwa kuwa umeona matibabu, basi tuje kudai tukakuwa maisha. Samia, maswali yako ni mazuri sana, lakini majibu yangu hayafai mbele ya mgonjwa. Kwa hata kufa. Kufa kwa mgonjwa ipo nje ya uwezo wetu. Lakini sidhani kama kuna daktari anapenda mgonjwa afe. Kwa nini anakufa? Inategemea ugonjwa wenyewe na muda ambao uloanza. Lakini yapo maradhi ambayo hayana tiba kabisa. Unakata tamaa. Jikaze bwana Kimo, ni mtu wa kiume bwana. Hiyo inizui mimi kutusikia maumivu dokta. Mimi ndo chanzo. Huso muda wake. Spirit was set up. Come on, you're losing.
sasa usikate tamaa. Utapona tu. Kwa sababu ni binadamu kama mimi. Unastahili kuishi kama wengine. Samia anampenda sana. Sijui kwa nini nilifanya upuuzi wa aina hii. Ni ujinga ambao siwezi kurudia kufanya. Yule mwanamke alinishauri ujinga. Nikafanya ujinga wa kijinga kabisa. Pole sana. Wakati mgumu sana kwa sasa. Ila kama utawahi, amani yetu itarejea. Lakini dhambi hii haitafutika. Itafutika Samia. Ila kama utaomba msamaha. Kwa nini unanifanya mimi ndo mwenye hatia? Mwanamke ndo anatoa dhamana kwa mwanaume. Kama si wewe na yule nyoka wako, hii dunia isingefikia. Muda huu ungetumia kumwomba msamaha mtu. Pole sana mume wangu. Najua naumia sana. Ila haya maumivu ambayo nilikuwa nayo mimi nikikupa haya, sidhani hata kwa dakika tano utakuwa umefika. Nahisi utakuwa umeshakufa. Nipe tu mume wangu ili upumzike. Samia, wewe ni msichana mrembo sana. Dunia bado inahitaji uwepo wako ili iendelee kupendeza. Huenda haya niweka mazo yangu ya mwisho kuingia katika kinywa changu. Kuniona haya matokeo. Nawe kusema hivi kwa sababu kifo cha watu kama sisi huwa kinaga taarifa. Yeah.
kaka yangu, sawa, bado nakupenda. Mungu sana Samia. Wewe ni mwanamke wa pekee sana. Najua wote mpende kuniona mimi nafia katika hii nyumba. Lakini inabidi mkubali, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshakubali. Akini Mudrik ameondoka. Aliamka akakaa akaninyosha na
tukanyamazie, tukaongea, kisha akaondoka kimya kimya. Sikujui ameniacha kati mgumu sana. Kuna neno la mwisho liongea na marehemu? Aliniambia Mungu anasubiri ruksa yangu tu ili aweze kufa. Bila shaka marehemu alikuwa na sababu. Ndiyo. Usiogope, wakati mwingine marehemu alikuwa kama mtu ambaye anachanganyikiwa hivi. Isitoshe, kutokana na mshtuko ambao alipata. Mshtuko uliosababishwa na ujinga wangu. Acha kuongelea mambo haya. Acha mwili wa marehemu ukapumzike, alafu baadaye tuongee kimya. Maisha ya kesho bwana huwa hayatoi tafsiri sahihi kwa 100%. Nilikuwa na ndoto za kuwa mwanamichezo mkubwa sana duniani. Japo mama yangu hakupenda mchezo huu, lakini alikuwa ananipenda sana. Oh mama. Shikamoo. Leo siandika barua ya maombi ya kwenda kutafuta kazi. Mbona upo hadi mpaka saa hizi? Nitaenda hata baadaye. Mwanangu, wewe una vitu vyako vizuri. Mbona mvivu kutafuta kazi? Hivi mpaka nikupe mimi maarifa? Mama, nitaenda tu. Ningekuwa huo mpira wako, hata usiku ungekwenda. Lakini wajane wako chao utakusaidia nini? Lakini mama, mbona Shimthabiti amefanikiwa? Na anaishi maisha mazuri. Mawe. Yani wewe ndio juha kweli. Bila kujipenyeza angebaki na urefua kama mapango. Nani mwingine unayemwona kafanikiwa? Mama, unajua wewe sio kuzungumza maneno hayo kabisa. Mama wewe ndio kunishika mimi mkono. Sasa mama wewe unazungumza maneno hayo, mimi nani atanishika mkono? Hivi mimi na wewe mpango wangu wa kuunga wewe mkono. Kwa hiyo wajitani wako wa uchwana. Aya, bila kula utachezaje mpira? Basi mama yaisha. Na kuanzia leo chai utakunywa bure, vitafunio utajiza kujinunulia. Hakikisha mwezi huu usiishe, uende kumtolea barua mtoto wa watu. Sawa. Sio vema kuiba. Sio utamaduni wetu. Sawa mama, nimekuelewa. Vipi kuhusu wake mkazi? Hataki kazi nyingine zaidi ya ujirani wake. Unajua mama, hakimu yuko sahihi. Huu mchezo naopenda si mchezo mbaya, ni mchezo mzuri sana, ila kwa hapa kwetu matokeo yake ni ya kubahatisha mno. Hebu ongea naye, maana kawa mbishi, utadhani mchezo huu amepewa adhabu afanye. Sawa. Mimi nafikiri ni kuwachi japokuwa ni mamisi kudeka, lakini siku ingine nitafanya hivyo. Asante. Hakimu. Hey bro. Mimi nafikiri tukuwache ma. Ah, sasa mbona mapema? Lazima tuwai, sunajua. Sawa. Yo, karibu sana. Sasa.
Hivi kwa nini usinge tafuta kazi alafu baadaye ungeendelea na mipango yako? Unajua bro, yani issue ni kwamba hata bibi mkubwa haniungi mkono kabisa. Unajua mama kwa sasa hana pesa na ndio maana unaona mambo yote haya nyumbani yanatokea. Lakini mimi nafikiri ungetafuta kwanza kazi alafu mambo mengine yangeendelea. Sawa, nitajaribu. Sio jaribu, hautakiwi kujaribu maisha. Unatakiwa kufanya maisha. Bro. Umepata mwanamke mzuri sana. Vipi, huogopi kabisa? Niogope nini sasa? Unajua bro, mabinti wazuri kama hawa ni kama mnara mrefu. Unajua kila mtu anaweza kuona. Na ndio maana mimi na sipendi kabisa. Of course, unajua kila mwanamke duniani ni mzuri. Na kila mwanaume huwa na mwanamke wake. Ila sisi binadamu huwa tunajiongeza sana. Bro, wewe una hatari wewe, unajua. Okay, well, mimi nafikiri tuachane na hayo. Lini sasa utakuwa umeshakamilisha mpango wako wa kazi? Mimi nafikiri Dogo. Karibu. Asante. Yeah, Mungu. Kiukweli maneno yako yamekuwa kijirudia sana kichwani mwangu. Nimekuja kutafuta kibarua bwana. Unajua leo wakati natoka, bi mkubwa ameshangaa sana kiukweli, lakini sikumwambia kama anakuja kwako. Sawa, mimi sina mashaka kabisa na elimu yako. Kikubwa nitaiachia bodi itafanya maamuzi. Nitashukuru kama jina litapita. Unajua nimekaa nimefikiria kukataa kazi ni sana kuyakataa maisha yako mwenyewe. Wewe umekuwa sasa. Sawa basi, mimi naomba nikuache. Tutaonana baba. Basa. Haya, baki salama. Thank you.
Nashukuru sana mwanangu kwa upendo ambao umemfanyia ndugu yako. Sawa mama, nimefurahi kusikia hivyo. Ni jukumu langu mimi kufanya hivyo. Hakimu ni ndugu yangu. Asante sana babangu, umenifariji sana. Sawa. Hakimu. Mama. Hakikisha upendo huu una uenzi. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Itabidi ujengea makaburi mwanangu, umeona? Makaburi yameharibika haribika sana babangu, umesikia? Ili upate kumbukumbu, umeelewa baba? Pole sana mwanangu, pole sana. Pole sana baba, eh? Umesikia? Eh? Pole babangu. Hmm? Sasa, ni nini kilichokufanya kwenda kuishi kwa kina Modric wakati wewe unakwenda? Modric alinitaka nikaishi naye. Okay. Sasa mamako alimchukua Modric kutoka wapi? Wazazi wa Modric na mama yangu walikuwa naishi nyumba moja. Kabla wazazi wa Modric hawajafariki, walimuomba mama yangu aishi na mtoto wao. Sawa. Na kwa nini unajuta kwamba wewe ndio chanzo cha ugonjwa wa Modric? Mimi ndio chanzo. Ni ujinga wangu. Lakini pia ni ujinga wa yule mwanamke. Tulivyoanza, hakuna alojua kama tutamaliza kama tulivyoanza, dokta. Jiandae basi tuondoke. Ushaanza utani wako eh? Kwani upendi utani? Ah bwana. Utani wako unavuka mipaka bwana. Kwani wewe na akili zako utanyanyua mdomo wako kumwambia Modric? Unataka kunifanya nini? Ameniagiza ni kuhudumie. Acha ujinga wewe. Niamini, Modric hana nguvu za kiume. Au unataka nitoke nje na hapa? Si bora siri ukaificha yeye. Nitaongea naye. Anaweza kujiua sababu yeye hataki wewe ujue. Niamini, najitahidi sana kuonyesha kama hakuna kilichotokea. Nitaamini vipi? Ndio maana akakuita yeye uje ukae na sisi. Mimi na yeye tulichukua na miezi mitatu kubaliana jambo hili. Kwa hiyo hadi naamua kufanya hivi, nimeamua kwa dhati kabisa. Na wanyama mzee. Wanyama mjini. Vipi lakini? Na pole na kazi. Asante, vipi wageni anga? Nilikuja nikaambia umetoka. Kweli? Kwa nini lakini?
sana cha mimi. Hata kama tumeruhusiwa, lakini lazima uwe na staa anapokuwepo. Acha uoga. Au umeshapata kimadaki kingine nje? Tuyaacha. Na leo kirudi kazini, kazi ni moja tu. Sawa. Kwani ukilia papa utazurika au? Samia, tunakuelekea sasa, tunaenda kuwapa faida watu, sio? Kama utaendelea hivyo, basi mimi nitaondoka huko ndani, nitaenda kuishi nyumbani kwetu. Basi nimekuelewa. Uwe mshenzi. Mpira mpasuka. Mpira gea? Na uja uzito. Ka. Nyoko nini sasa? Tutavuna tulicho kipanda. Mimba imepatikana humu humu ndani. Na mtoto tajulikana ni wa Mudrik. Uona kodoa macho nisi. Thank you.
Yule mwanamke amebebaje mimba bila ruksa yangu? Mimi na Mudrik hatujafanana. Itakuwaje kama mtoto akija kwa sura yangu? Kuja mama. Ah. Poa.
dokta. Ungechelewa kidogo usingenikuta. Pole sana. Nyumbani kwangu kuna mwanamke huyu. Sasa kinachoniumiza kichwa ni kwa nini jamani. Fanya surprise. Labda uje nao ili tuweze. Nafikiri itakuwa nzuri kwa station sumu bila kuja nayo. Lakini si mlipanga au bahati mbaya? Yeah, tulipanga. Basi jaribu kuongea naye tu. Mbona tu gari jamani? Nataka daktari aniite mara moja. Kuna nini? Daktari tukapime afya zetu. Vipi, mbona kama uko sawa? Naona huyo daktari anataka kuharibu surprise yangu. Surprise? Surprise gani? Ningependa mtoto wetu tena. Samia kwa mwache kunje kwa kwake. Kwanza ongera. Asante sana. Bila kupoteza muda, mkeo ni mjamzito. Kwa mheshimiwa, unatakiwa uongeze mapenzi, uanze kumpenda penda yule mwanamke wako. Unajua unampenda, ila sema uwe naye karibu. Hivi karibuni utaanza kuitwa baba. Kwa zile kazi ngumu ngumu zile za waifu, jaribu kumsaidia. Na isitoshe mimba yenyewe ina wiki mbili tu. Sogea mimba yake ina wiki mbili. Na kwa bado changa sana. Kwa zile kazi ngumu ngumu. Dr. Samani. Umesema ujauzito na wiki mbili. Ina wiki mbili mheshimiwa. Kwa hiyo unatakiwa au hujapenda mheshimiwa? Hapana. Niko sawa. Una uhakika kabisa ujauzito na wiki mbili? Wiki mbili.
Basi mimi nafikiri ni kuache. Okay. Hivi ni kweli Mudrik anatambua tulichokifanya? Mbona kama ni tofauti na ninachokiona? Au ndio maana Samia amenikimbia? Hapa lazima niambie hivyo. Sawa. Hivi unafikiri mimi ni mjinga aina gani kila siku nikae naendelea kusikiliza ujinga wako? Hata kama unalala na mimi. Lakini mimi niwezi kukubaliana hivi. Kuna ubaya wote mimi nakufanyia wewe surprise? Surprise gani unataka kunifanyia? Nilikwambia na shida kufanyiwa surprise ni nani? Sihitaji surprise. Naomba uniambie mimba ni ya nani. Mimi ndo nishakwambia. Mimba yako. Kama unataka nitafute baba. Samia, hii mimba sio ya kwangu. Hii mimba ina wiki mbili na isitoshe mimi na wewe hatujatembea zaidi ya wiki mbili huko nyuma. Hii haitaisha kama tutaendelea kukaa kimya. Unataka kusema nini? Nataka kumwambia kama atakuwa wote. Acha ufala. Unadhani hizi ni taarifa kama zile za kupeleka ukumbi wa disco? Sio, unaniambia amekutuma. Unaogopa nini? Na ukimwambia na kumruka. Yarudi kwangu. Yarudi kwangu kivipi? Acha ujinga wewe. Nitaambia kwa nitongoza. Okay. Jaribu. Tuone kama utashinda. Samehe mume wangu. Najua wewe hali yako ya sasa. Lakini mimi nimefikiria. Nimefika mwisho. Nikaona msela ni cha kiumbe chako.
kimeshabadilika sana kwa sasa hivi. Kila kitu changu ambacho nilikuwa nimepanga kimeshavurugika. Yupo mwanaume ameharibu ratiba za maisha yangu. Tulipanga vitu vingi sana. Tulipanga vitu ambavyo vingine hata kuvielezea leo siwezi. Sikuwahi kabisa kufikiria kwamba huko mbele naweza nikaja kabadilisha mwanamke. Lakini kwa sasa itanilazimu nifanye hivyo. Lakini Samia tayari ushamtolea mahali. Unadhani wazazi wake watakubali? Mahali? Kwa kupata mimba ya mtu mwingine, unadhani wataniambia nini wazazi wake? Kipo atakachoniambia mimi nikawaelewa. Na mpima dini yeye ili kupata uhakika zaidi. Siku ambayo nilienda hospitali na Samia ndo siku ambayo nilipima dini yeye. Sawa kaka, hivi kwenye maisha yako ulishawahi kuwa na tatizo la kukutana na mke wako? Acha leo niseme ukweli kaka. Ili nitakapokufa niwe nimesamehewa dhambi zangu. Ndio nakumbuka. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa ugonjwa wake. Kwa hiyo ulikosea. Ndio maana Samia alikuwa anakuona. Kwa sababu alijua kinaweza kutokea kitu kibaya. Basi ni kweli kimetokea. Najuta sana. Sijui kama tawai kuja kujuta, kama ni kujuta kwenye umri huu. Tuyache haya kwa sasa. Nadhani unatakiwa uende mbali, uache na huu umri, upunguze mawazo. Baki uvitunze siri hii Samia. Kama itampendeza Mungu, basi nitarudi sababu. Usiniache Kim. Nakwenda kutubu peke yangu Samia. Baki utubu peke yako. Ila tafadhali naomba ukumbuke sana maneno yangu. Kwa sababu aliyekufa alikuwa na upendo sana na sisi. Samee, usiniache. Nimeshakusamehe Samia. Ila sina nguvu tena za kurudia mwili wako. Kila la heri Samia. Kama mama yangu ataniulizia, basi mwambie mimi ni mwana mpotevu.
Rudi utotoni kama umri unarudi nyuma. Wacha nife kwa sababu hakuna atakayebaki kwenye hii dunia. Nadhani kwa sababu amebarikiwa kuliko viumbe wote, ili aweze kumhadaa mwanaume yoyote hapa duniani. Ole wake mwanamke yule. Amevunja vipande amani yangu ya maisha. Sina cha kusubiri. Sina wa kunifariji. Sina maneno mapya kumwambia mama. Wacha mzogo wangu uhifadhiwe na wadudu warukao na wanaotambaa.